Umekaa katika uongozi miaka 61. Baada ya kunyang'anywa fursa, baada ya kunyang'anywa fursa, yeye kampuni yake ndio iliyokuwa inasimamia parking mjini hapa. Labda hamjui. Ile kampuni inasimamia parking wale wenye nguo za njano. Wale Yanga Yanga. Wale wote kampuni ya Kingunge. Kanyang'anywa kahama chama. Huyu mzee vipi? Alafu anasema oh, ukikaa miaka 60 lazima uhitaji mabadiliko. Mzee Kingunge mkewe kaishi naye kwa miaka 68, mbona hajamwacha? Unaanza kusema watu waiache CCM. Anza wewe kwanza kumwacha mkewe ambaye umekaa naye miaka 68. Kuna wazee wengine wanamheshimu. Mimi katika watu ambao nimewahi kuwaheshimu kwenye siasa hakuna kama mzee Kingunge. Anang'ang'ania leo mzee Kingunge. Of all the people, mzee Kingunge anaenda kusema tunahitaji mabadiliko. Hujui aliyofanywa na serikali ya CCM. Mchafukoge ndio alivyokuwa hivi. Wafanyabiashara fursa zote walizopata. Leo mzee Kingunge, kwa sababu tu rafiki yako, mpambe mwenzio, fisadi mwenzio, hajateuliwa kuwa rais ndio unaona mabadiliko? Kubebwa kote na mapengo yale, bado shukrani yako ndio hiyo? Mzee wangu, meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam, na tumuombee wote kwenye nafsi zetu na kwenye roho zetu, Alhaji Kitwana Suleiman Kondo au KK maarufu, alikuwa na msemo wake alikuwa akiutumia sana, akisema ukiwa mtu mzima huna sababu ya kusema uongo, kwa sababu huna unachokitaka tena. Sajiulize mzee Kingunge. Kingunge, mimi nilibahatika kusafiri na mzee Kingunge kwenda Zimbabwe mwaka 2004 kusimamia uchaguzi mkuu wa nchi ya Zimbabwe, tukialikwa na chama cha ZANU PF. Nimekaa naye zaidi ya mwezi hoteli moja. Sina mashaka na ukada wake. Watu wameweka mbele tu ubinafsi, ni ubinafsi tu, hamna kingine. Sasa unajiuliza mzee Kingunge kwa umri ule unataka nini? Usijipumzikia, kwa sababu aibu itakayowakuta Lowassa hawi.